Kushinda wakati ulipo amini, tazama jinsi mfalme wetu upaa mawinguni. Jinsi mnavyo mwona akipaa juu, ndivyo jinsi atakavyo rudi. Ujumbe wa malaika watatu, tangaza marejeo yake. Kwenye njia panda, kwa watu wote karamu imeandaliwa. Kwa wakitubu, watizwe kwa maji na roho za misha, ndani ya maji. Alipomaliza kazi yake yote ya uumbaji, akastarehe siku ya saba na kuibariki na kuitakasa. Basi imesalia raya sabato kwetu na vizazi vyetu. Kumbukumbu la uumbaji ni siku ya saba, siku ya sabato.